kwenye karne ya kwanza tulikuwa na Ukatoliki baada ya mfalme Konstantin kule Ulumi kuwa amempokea Yesu. Lakini kwenye karne hiyo ya 4, lakini baadaye kwenye karne ya 16 wakatokea wengine. Akatokea Martin Luther, ni binadamu ambaye alikuwa ni padiri wa kanisa Katoliki. Akatoka ndani ya Ukatoliki baada ya kugundua mambo kadha wa kadha hayakuwa sawa. Kwa hiyo likaanza dhehebu la waliokuwa wanamfuata, likaitwa kwa jina lake. Yeye alikuwa anaitwa Martin Luther. Kwa hiyo wote waliomfuata kwenye karne ya 16 wakaitwa Lutheran. Ndio maana tuna madhehebu ya Lutheran leo na madhehebu mengine yasiyo Katoliki. Kwa hiyo karne ya 16 na ya 17 zinaitwa karne za Reformation, za mabadiliko, ambapo watu walikuwa wanaijua kweli, wanatoka kwenye giza wanamwendea Mungu kwa wakati wa matengenezo. Baadaye muda umeendelea, kwenye karne ya 19 hiyo kukawa na uamsho huko Marekani, Azusa Street. Kwa hiyo tukapata wamishonari wengine walioleta Ukristo Tanzania. Baadhi yao wakatokea nchi za Scandinavia, Sweden na Norway na Denmark, na wengine wakatokea Marekani. Kwa hiyo tukawa na Ukristo wa aina moja, kwamba kuna madhehebu yaliyoanzia nje yameanzishwa na watu, lakini yakaletwa mpaka hapa kwetu Tanzania au Afrika. Kwa hiyo kukawa na makanisa ambayo muundo wake au modality zake zimeanzia Ulaya, na mengi tamaduni zake, mira yake, ibada zake ni ibada zinazotosheleza matakwa ya watu wa Ulaya. Lakini hapo katikati kulikuwa na askofu mmoja wa kanisa Katoliki anaitwa Mfalme Henry wa 6, ambaye na yeye kwa sababu alitaka kuoa akatoka ndani ya kanisa Katoliki akiwa askofu, akaenda Uingereza akaanza kanisa linaitwa Anglican Church. Anglican kama unavyojua maana yake ni Anglo au kanisa la Waingereza. Nao likaenda namna hiyo, Waingereza wakasambaza makanisa yao kutoka nje ya nchi kuja huku kwetu. Kwa hiyo tukawa hapa Tanzania tuna makanisa ya kiroho ambayo asili yake mengine nchi za Scandinavia, ambayo mengine asili yake ni Marekani. Kwa utamaduni huo sasa tukalelewa tukiwa tunajua kwamba hivi ndivyo ilivyo. Lakini hatukujua jambo moja, kwamba uamsho huu wote wa waliotoka Marekani ulianzishwa na mtu mmoja Mwafrika mweusi anaitwa Joseph Semui, na wengine ambao Mungu aliwagusa. Kwa miaka nenda rudi, Mungu huwa hafanyi kazi na organization au taasisi. Mungu huwa anafanya kazi na mtu anakuwa, baadaye anakuwa taasisi. Kwa hiyo Mungu huwa yuko interested zaidi na watu. Kwenye organizations hizi zinafata caliber au zinafata jinsi watu walivyo. Na ndio sababu sasa hapa Tanzania tukawa na madhehebu karibu yote, hebu sema yote, yaliyoanzia Ulaya, yana katiba za Ulaya, yana namna ya kuabudu Ulaya, na waanzilishi wake ni wa Ulaya. Lakini baadhi ya miaka sasa Mungu akamuinua Askofu Zakaria Kakobe hapa kwetu Tanzania. Ilikuwa ni mapema sana ambapo makanisa ya Kipentekoste kulikuwa hakuna mtu mwenye college ya kuguswa na Mungu, kupewa kitu na Mungu kutoka mbinguni na kuanza mwenyewe. It was too fearful because we just believe that good things comes from America. Na ilikuwa ngumu sana kwa mtu kuanza. Basi mtumishi wa Mungu akaguswa na Mungu akaanza wakati wa giza kubwa sana. Wakati ambao madhehebu yaliyokuwa yameanzia hapa, sihitaji kuyataja, yalikuwa yanaona kana kwamba wanaoanzia ndani ya Tanzania ni tishio kwao. Kwa hiyo wakaitwa mara wana mashetani, mara ni free masonry, mara wanafanya miujiza kwa kutumia nguvu za giza. Hiyo ilikuwa ni hofu ya madhehebu yaliyokuwa yameanzia nje ya nchi, yakihisi kwamba kinachotokea nje ya nchi ni bora kuliko kinachotokea hapa. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu akawa ni mtu wa kwanza kati ya walio hapa Tanzania kuanza sasa kuguswa na Mungu kuanzia hapa. Walikuwepo wengi ambao waliguswa, lakini it takes a courage. Inagharimu moyo wa simba. Unajua kuna magari, kuna Land Cruiser, kuna Hummer, kuna Chevy, kuna Range Rover, lakini pia kuna bulldozer. Bulldozer zinatangulia kwanza mbele kuchonga barabara, kufanya barabara iwe safi. Baadaye mkiziona Land Cruiser zinakimbia, mnasifia Land Cruiser.
Kila mahala ambapo pana barabara kuna doza lilipita wakati fulani fulani likatengeneza njia. Kwa hiyo askofu wangu ndiye doza aliyepita kutengeneza njia ya Upentekoste Tanzania, na Wapentekoste wakapata college ya kuanzia hapa na kusonga mbele. Amesema rafiki yangu Mtume Mwingila hapa kwamba alikwenda yeye kule elimu kwa njia ya posta, akamkuta anahubiri injili yeye akiwa Mluteli. Unaona ukweli wenyewe. Mimi nilipokuja Dar es Salaam hapa nilikuta tayari kazi inaendelea. Lakini kwa kuwa nilikuwa nimeshasikia kuna mtu mmoja ambaye ametengeneza barabara katikati ya maji, amechonga njia katikati ya jangwa, ametoa maji mahala ambapo kwa asili maji hayapatikani, amelazimika samaki wakapatikana muda ambao si wa kuvua samaki. Nikasema ni muhimu nimuone mtu yule. Nikaja nikamuona, nikajifunza kwake mambo kadha wa kadha. Na kwa namna hiyo alipochukua yeye ujasiri wa kuandikisha huduma yake imekuwa ni kati za huduma za kwanza zinazoanzia Tanzania kusajiliwa, na ikawa na makanisa pote Tanzania. Kupitia hiyo watu wengine wakashika kasi. Askofu wangu, Askofu Gamanywa, alikuwa naye anafanya kazi vizuri sana. Wakati nafika mimi Dar es Salaam, kanisa letu lilikuwa chini ya Askofu Gamanywa, naye muona huyu. Alikuwa mtu mzuri sana. Alitu accommodate vizuri. He was just good. Unavotuona tuko hivi, we are simply one. Tuko pamoja kwa namna tofauti tofauti, na kazi yetu ni moja. Nilichotaka mimi kuwatia moyo watu wa hapa kwamba huwezi kutambua thamani ya vitu unless vimetolewa kwako, vikitoka kwako. Ninawaomba msiwe wajinga kiasi hicho. Askofu Zakaria Kakobe alichonga njia katikati ya giza kabisa, na baadaye huduma nyingi zikaanza kusajiliwa. Mtumishi wa Mungu Mwingila akasajili huduma ya kwake, nayo imekuwa imeijaza Tanzania. Mtumishi wa Mungu Gamanywa akasajili huduma ya kwake, nayo ikaijaza Tanzania. Mtumishi wa Mungu Maboya naye akasajili huduma ya kwake, ikaijaza Tanzania. Fernandez naye akasajili huduma, wakaijaza Tanzania. Tukafuata na wengine pia tukasajili huduma zetu, kaijaza Tanzania. Lakini kutoka kwa mtu mmoja aliyeonyesha njia mahala pasipo na njia, kutoka kwa mtu mmoja aliyechonga barabara mahala waliposema haiwezekani kupita. Nataka niwatie moyo, mna baba wa thamani kuliko mnavyofikiria. He is not only a father to you as the Full Gospel Bible Fellowship. He is also a father of other ministries around the world and around Tanzania. Ni baba wa watu wengi sana. Na ukituona tunakuja hapa, tunakuja kwa ujasiri kabisa kwenye familia ya Full Gospel Bible Fellowship, ambayo mwanzilishi wake amakuwa inspiration ya watu wengine kuanza huduma na kuijaza Tanzania. Niwaombe kwamba mlinde sana hiki kitu cha thamani ambacho kimeanzia hapa kwetu Tanzania, na kimeleta uvuvio wa Tanzania wengine waliokuwa na hofu ya kuanzia Tanzania. Sikiliza vizuri, kila huduma unayoiona imeanzwa na mtu. Kanisa Katoliki limeanza Konstantini mfalme wa Urumi alipoamua kuwa Mkristo. Kanisa la Lutheran limeanza Martin Luther padili alipoamua kuondoka na kuanza Lutheran. Kanisa la Anglikana limeanza pale mfalme Henry wa sita alipoamua kuondoka na kwenda kuanza Uingereza. Kanisa la Mennonite limeanza Simon Meno alipoanza. Kanisa la Moravian limeanza Moravian alipoanza. Ni watu wameanza, wanageuka baadaye kuwa taasisi. Ndivyo hivyo anza Full Gospel, imeanza na mtu mmoja, askofu baba yetu pamoja na mke wake. Baadaye wamegeuka, wamekuwa taasisi kubwa, wamekuwa lile jiwe kubwa, limekuwa kubwa na limeijaza Tanzania. Watu wa Full Gospel Bible Fellowship, tunzeni hiki kitu cha thamani mlicho nacho. Songeni mbele. Mkiona maji, songa mbele. Mkiona milima, songa mbele. Mkiona mapoli, fyeka, songa mbele. Kuna mambo makuu mbele kuliko kule tulikotoka. Mungu awabariki sana. Asante sana.